Jumatano tulivu kabisa, tarehe 4 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Majira, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Yanga zapigana vikumbo Usajili, huku ni banda kule ni tambo za Makambo Mayele. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho likipambwa na habari hiyo kubwa kabisa ya tambo za Usajili Simba na Yanga, huku mchezaji banda akiwa mwanzo akiwa amehusishwa kutua kunako mitaa ya Jangwani, lakini hata hivyo Simba Sports Club ikaza mwisho kabisa wakamtambulisha kunako mitaa ya Msimbazi na kuvuzima zile tambo zote za mashabiki wa Dar es Salaam Africans za kusema kuwa wamempora banda. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Karia aweka msisitizo kwenye mambo matano. Ni yapi hayo mambo matano? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Azam FC wasema tuna jambo letu kimataifa, ni baada ya kushusha vifaa mbalimbali vya kimataifa vyenye uwezo mkubwa, na sasa wanasema kuwa tuna jambo letu kimataifa, kuwa wanapania kufanya vizuri zaidi katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu unaokuja. Gazeti jingine ni gazeti ni Pashe, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Makambo asema nimerudi kuwajaza, afunguka kurejesha mataji Yanga ambayo leo inavaana ambayo leo inawavaa atrabatara katika michuano ile ya Sekafa Senior Challenge. Habari nyingine katika gazeti nasema TFF yazidi kunemeka, ni baada ya kuingia mkataba na shirika la matangazo la Tanzania TBC katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, wakiingia mkataba wa kutangaza michuano ya ligi kuu Tanzania bara kwa miaka 10 na thamani ya mkataba huo ikiwa ni shilingi bilioni 3. Griezmann ataka kurejea Atletico, ni habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe. Kichana gazeti Nipashe, gazeti jingine gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kurusha kete nyingine Kagame. Jumatano Agosti 4, 2021 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku Yanga itacheza na Tabatara kuwania kombe la Kagame 2021. Habari nyingine inasema TBC yaongeza neema ligi kuu, ni baada kuingia mkataba wa miaka 10 na TFF kwa ajili ya matangazo ya ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine inasema Makambo Mayele watoa neno Yanga. Ni neno gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi washambuliaji hao wameweza kusema nini. Na habari nyingine nasema Simba ya msajili Peter Banda, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Milan ya kataa kumuuza Lukaku, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema sababu iliyomrejesha Makambo Yanga hii hapa. Sababu kubwa iliyonifanya niweze kurejea ni kutokana na mabadiliko ya timu jinsi yalivyo sasa. Huyo ni Makambo akijidai kuwa mabadiliko yameweza kumrudisha ndani ya Dar es Salaam Young Africans. 19 idadi ya mabao aliyofunga Makambo wakati akichezea Yanga msimu 2019-2020 na baadaye kutimkia kunako timu ya Horoya AC ya Gine, ambako hata hivyo alienda kuishia kukaa benchi. Hadi sasa akiwa amerejea tena Dar es Salaam Young Africans, mashabiki na wanachama kiamini kabisa kuwa yale aliyoyafanya kipindi kilichopita basi itaanza kuyafanya historia yake ikiendelea kumfuata nyuma. Basi hiyo ni imani kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wakiamini Makambo atawajaza kweli kweli katika ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Gomez matumaini kibao. Sema kuwa sikatai kama nina kikosi kizuri na tulikuwa na msimu mzuri, ndio maana tumefikia malengo. Lakini ili tuweze kuwa bora zaidi msimu ujao
tunahitaji wachezaji wachache, na ninaamini viongozi waliopo katika kamati ya usajili hapa nawaamini wale viongozi waliopo katika kamati yake ya usajili kwamba watazingatia yale ambayo ameweza kuwaambia hao wanaotumika kusajili wachezaji. Habari nyingine katika gazeti nasema TFF TBC zaibua wadau. Ni kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi, na gazeti hili likipambwa na habari picha ya Harity ya Makambo akiwa na engineer Health Saidi, wakati mchezaji huyo akiwa anatambulishwa. Makambo hapa anaonekana akitabasamu kulikweli, akionyesha furaha ya kurejea kunako timu ya wananchi Dar es Salaam Yanga Africans. Gazeti likisema karibu, na maana Harity ya Makambo akikaribishwa. Habari nyingine nasema Ken akacha mazoezi. Ni mazoezi ya timu yake ya Tottenham Hotspurs. Habari nyingine nasema Hadija Kopa Zuchu kunogesha maskini jeuri. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa Daima. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema TFF na TBC waingia mkataba wa kutangaza ligi kuu miaka 10. Thamani ni shilingi bilioni 3. Haya. Habari nyingine katika gazeti inasema Azam FC jambo lao halikukamilika 2020-2021. Na habari nyingine inasema Simba na Yanga kukutana tena September 25 mwaka huu. Tarehe 25 sasa imeendelea kuwapenda hawa vigogo vya soka la Tanzania, Simba na Yanga, ambapo ni majuzi tu wametoka kucheza tarehe 25 mwezi wa 8 2021, na Simba Sports Club kuibuka kidedea kuifunga Yanga goli 1-0. Sasa watakutana tena September 25 kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema yajue madhara ya kuchora tatuu mwilini. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Watu wengi siku hizi wameonekana kupenda sana kuchora matatuu katika miili yao. Sasa hapa kuna madhara ambayo mtu anaweza kuyapata baada ya kuchora tatuu zake hizo mwilini. Basi kuweza kuzijua, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti, linapambwa na habari kubwa kabisa inasema bonge la kipa na raia wa Mali kusimama langoni September 25. Makambo itawajaza kweli kweli, ndiyo maneno ya Makambo. Hii ikiwa ni exclusive kwa wana wa Dar es Salaam Africans. Na habari nyingine inasema kiungo fundi katua Simba. Kagame Cup leo Jumatano atabatara versus Yanga Sports Club saa 1 kamili usiku katika dimba la Mkapa. Na habari nyingine inasema Oscar Ken Spurs hii ni so. Lukaku atibua mambo Chelsea. Na gazeti Championi lenye linapambwa na habari kubwa inayosema kwa chama hili hamponi. Kigogo Yanga asema tulieni, bado hatujamaliza usajili. Hadi sasa Dar es Salaam Africans kikosi chao kinaweza kikawa namna hii. Golini atasimama Johora, mabeki ni Kano, Jobu, Juma, Bryson, Ukonde, Tonombe Mukoko, Feitoto, Tuisila, Majele pamoja na Makambo. Kikosi kio kimeenea kulikweli, na kikio kimejaa wachezaji kutoka nchini Kongo, ambapo hadi sasa kuna wachezaji watano ambao ni Shabani Juma, Tuisila Kisinda, Mukoko, Makambo pamoja na Majele. Habari nyingine nasema baada ya Yanga kumpa milioni 80, Simba Sports Club yampandia dau Haridi Aucho. Habari nyingine nasema tulishasema Luisi anauzwa kwa bilioni 2 banda mali ya Simba. Azam FC yasajili jembe lingine. Simba Sports Club wamalizana na mbadala wa Mkude. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumjua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Makambo asema nimekuja
kuchukua makombe. Mabao msimu 2018-2019 Makambo alifunga mabao 17. Basi tumalizie na gazeti Risasi katika upande wa burudani, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Kajala aliamsha na Harmonize. Ni nini tena? Basi habari kamili ipo katika ukurasa wa pili na watano ndani ya gazeti hili la Risasi mchanganyiko. Habari nyingine nasema Rais Samia hata msahau kuandikwa. Habari nyingine nasema Fahima amchalukia Ibra. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Risasi mchanganyiko uweze kujua kwa undani zaidi. Na basi na gazeti hili la Risasi mchanganyiko Jumatano ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, Jumatano tarehe 4 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.